Lakini huu manyu na hazo nikana atabu. Lakini manziri na hazo na umenda tufauti. Kauna otuleka. Iwapo nzili. Na umweni wangu wake kombe. Ulonge bado amna. Lakini bado no bede same katika tu hase no na manyu nundu. Nundu no mundu no waliga Champions League yaga ya mwagisinda. Naongea kazi ya Europa na kakekua. Na kakekua. No ulawa benefit. No mea kana Manchester mea ndhini mafinos ya FA. Na ima tomo. Oh my goodness. Na maa kwe meulika Europa. Ese mozi ya ezi ya mondwe Eric Ten Hag. Yes. Anali gileba ye atangaze ya mashabik. Mbele ya uma. Amiengo mwete FA. Kindu kini. FA no kwete. Mara vime kuna timu yeba. Nika nae kwa kenga andu. Kwe? Mara ye kuna timu yeba. Manchester City. Sawa. Lakini ekeabu. Lakini ndo twa Asia. Niwa ndiye we and wa mwete. Ndika Europa direct. So Europa ima ka kwa Europa. Inaona ameza matiana na Arsenal kidogo. Yes. Na hivi ma Brighton season yende na atuende ya Nesa. But we keep trying. We sold a lot of players. Kwa te lezi Chelsea na hatha uki. Kwa nenge timu ka uta hatha uki. Chelsea tu amane hatha uki. Atatu. Atatu season yeno. But mzezezu ye, by the way, katulike yuki nzene, kumane ni chao kende ende inuwa iwanza sieke vabo wakani na ende ende inuwa ila to see ta highlights. Kana kila tu kila tuine neamu denano wa omonde, Castor Awards, siya zizo ni maa, nyesi umie. Na etu yese ava ukikautano urosi indi yeke naa. Kwa kume, niye zika nani atanga asemo. Nuzi moka atanga aswa ye, lakini nuzi wana English Premier League nye ndiyo na hata mena ana chati chao nenga na kikombe. Ayondo wimu azia ye, umu onde ba yiza weo dhawwa. Umu onde tuende tonenga na kikombe. Akunanga. Yini chona kuya, nondo kwa mudhawo kita komanda top scorer. Yes. Bado. Mungu yezi top scorer no. Lakini edo zolo tongo eje no. Lakini maina tutangazi ya no, la top scorer. Yiyo ndo manja Palma akoka. Ndo manja Palma akoka the last game. Aka zinda, aka kuna timu zumbao yuko miyaweka. Natangazo tawe player of the season. Ndatangaswa. Niki matangazi ya play of the season ni rende lume. Matangazi ya nundu ni kwa tia Wofford ni edhito ya kusho kwa timu wa City mwono. That's true. Nambuna. Na sasi ya mela hala ndo ome yetu ambia se yuko City ni ya ndi ndi. Lakini Forden yuko. Namna hii. Kulika mwana ni usuwa Forden. Namada ya isi mwono actually. Right. Kwa hunde niwa highlights musea ya tuta kwenye awards isu. Kwa nene awards isu songe na ambe. Tuku nekile English ya kato ambe uwe. Uwe nda kutete yo. Aze no. Gumbau TV, hello? Hello, ni watinda. Neza beauty uwe? Neza beauty. Ehe. Kuisha kabisa. Ndiye na adokelia. Etu wakitheka. Mzandi sana. Mcheze ya maima, mbuwe yuwete? Nakumbuwa ni hile lile. Mbani nazi, nambio zonga. Na yuwete boye, mbuwe zuya mbole kana. Mbana. Ede, by the way, ndo ino ulika ndini wa SMS, uwe ndo kuna simu wa kuwe ndo changi ya kana Palma, ni uwe kusinda Golden Boot. Ndazi ya nip, uenda kwa azia mungi, era wata mwano utongo iti mbawa seno. Saka. Dukayo. Ena mbao 12. Nina 12. Kwa uwe ndo manja, noke ya kabunga mbao, ala ndi na mbao 27. Mbao ungeo 15. 15, in one game. It's doable. Ni sawa, ni doable. Ndo manja na wapi unge mbao 15. Nika natu wiki top scorer. Wayo ndo tethiwa. Ok. Against Latan azazenda make debut ya unge mbao 27 nyeweka. Ok. Nihendo ligabani kunigerame Facebook lakini ya kato wa mbomini ya ilatu sita highlights. Yes. Huzi maundu mainge vio za kwezi ya kote changa nyugiwa mbaa sana. Kabisa. Vea wao kia lame kutama yuma timu ni. Nukuta timu kunigela. Manchester United vea wao kikauta Chelsea. Arsenal vea mtoki molecha. Nukuta timu manaka u. Bado to mwana kube makochi mea kweza mayumi ya timu ila meobunde asia. Mo ene kuenda nange kubutwa. Na ame mabuti wae. Neti oligelela kaute manyei. Na wapa songe eto hata. Sindiyo? Yes. English Premier League round wa mwiso. Nezie kwe wanduetwa the last round. Kianga yu mga nwa yupa imu nwa ndawa penye naipa. Lakini wana wewe la wewe round wa mwiso. Wewe zombi ya ishevi no maume kuwe tina makoko kwa kikombe. Bebina. Ekai ukona kendo chetwa testing. Wakona zimu kona zimu ingoza. Meazia farazi nile lakini mbalazinile. Meazia farazi nile lakini ikombe chao. Nituwe se unu ulole. Ile na ya kwaza ni najiwe ni yu kukula. Mbalazinile lakini mwe ya mchongo. Ok. Hello Ngombao TV. Katua mbeye edu kezi ona itu kwa nini. Atuwe kia tuwe edu kezi alafu ati lazimu. Nisawa. Nisawa. Ntua sare. Ntua sare. Kabisa. So, tuwe bigete kwa makochi alame kweza maidi na maundumamu mthemba tosu. Mzeze kwe maundumamu inge mono?
Manchester United ni kwa hivyo kwa FA. Ito uchambwa FA tu kwa nawe hili hata. Eh, uni, ligi niwe kwa dhela. Gumba uki wanzani, hello? Gumba uki wanzani, T-boy. Yes, I. Imati na neza. Eh, mbalazi ni iliba. Eh. Azo niona manzite. Aziko mbeo, tizo nyojo zeno. Ehe. Eh, lakini nundawezi ya tipo iwa ina mweja aga mineti na ajili. Kauni wa nisi tisa? Leti gila. Kauni wa eti gila? Europa eti ulao ka. Kauni wa eti gila ko? Leti gila. Eh, na mula udula muzeo ee koro Palma, kwa hiyo ndonge. Kwa nangu mungu zinga, hindi matua mwaza kuwa fode ni hata na Palma, nuwa utethe di Chelsea, bono? Aye, na kea na utethe di Chelsea hata na Palma, nuwa utethe di City kukua league. Okay, hivyo ni ukula no, minaruwe gilo gila cha hape, ni yona biyara no, makea uruku no jenga, lakini tuwe tuwe gila. Niwa. Ewe nena Charles Mudole jikuma wa uruma. Asante Charles. E na nengi ni mweka neta wa ya nyo mweseo. Asante sana. E. Asafi. Asante. Oni waere topic moja critical sana tuye tunuwa lwande nwa highlights sito. Iyote ye Palma. Teki ndo cheto VAR. Na VAR bado na ye. Kwa mention in full. Video assistant referee. Mwikia nja inoni mu referee yoko li ya video analyze ye. Mwanozi wa kinwa kanada na kinwa. Nada li li ya no na kinwa laki dazi waipele. Dazi ya nani wa lewa kinwa. So, ni tuye kita issue nene mono. Ni tuye kita tuye milikane lwande ene. Tuma nini chao kende ngaliko nesu. Lakini kii nene bado waande ya Kenya tuye zako uluwa nemosia. Ito kune kila National Super League na hawa songe rata. Pe team inqualify yoko likande nwa league ya FKF. Na inge siya qualify likande nwa NSL. Kila step ni step. Na hiyo kamba be team onaomo tuto onai wajio liga NSL FKF. Kana hawa songe rata. Tuloeli MCF maume. Udu ya noma tuwe kene. Na peki nujende na ununga chetu ngomba uke wanzani tournament. Kwa te ya buna mbeguwa ya siyata. Ngomba uke wanzani hello. Mwati losu, ega gendo chero testing. Enda kutiku ya nanuwasa. Enda kutiku ya kanani kwoswa ni ya oswa na watila. Mwio vengi. Eee, uka enge na tafadhali nduweka na content ya. Uka na content. Yes. Tuwe tunabi, anduani uwe mainchanganya. Tuwe tunazi ya kano kamba by team with you, we qualify. Anunduwa ya kiwe. Tuyoke baha utu ketuwa mbeende ni wa awards. Yes. Mziyazi ya mwondi gendo chambe wa mba wa malako English Premier League. But yele game, yomu kila timu yele game moja. Yes. Ni lato beta goal rush. Goal rush. Na siyo wende ikeza ni 6. Iye. Siyo wende ikeza 6. Na skiri ni ikeza siya mingi. Iye. Lakini wende game siyo kaa iko ongelo ndadeka mbingi. Kwa ube game mika athela mbewa ila inge. Iye. Lakini kwa mbea ni same time. Na kila, yaani ba uyu, tuweze ba utu kaitha tuweka angani hata nondo yu. Kwa timu ile tuolia ili ya mwono ulo kwenda ukiwa tukonda. Nikwani ona screen ikeza susi ili. Tuonu mpati. Ikeza yaani tu asili. Kana makeka kila kendo tuwa biweka. Kana ngamali, kalaka tobi. Kalaka tobi. Keza kwethi ya bawe ne oo. Haba angepe, wena ka TV, ndi nuwa TV yesu. Beka TV kange kese idienu. Kaino kama themba. Mugeima. Alright. Nemu tenya niwa honi by the way. Njiyeze nyumu wana nolo kuzinda kikonde. Lakini tuwa mba umano na asue. Tuwe kwa utolonga niya muzi haesia. Tuke baada tuwa mbe kwa mbe ya bande niwa awards. Na muzi haesia awards ni siyezete kuwete dhe ina mwono nondo ando maaseno matetete sana. Mekulia wepa alma tona hitha. Akuatie kikombe. Nimu thao kitumuoni omonde. Maina reason ya thao kialange. Maina reason ya thao kitakina Watkins. Maina reason ya thao kitakina Kobe Maino. Arizona ye Palma. Lakini kila kitu kile ya wanakitumi msia Asia. Ndio tuambie na awards ni tuenda tuambie na mdau kionuko tu Phil Foden. Yes. Oni mdau kiwa kilabu cha Manchester City. Na ni mdau kiwa ndi ya ongeleza. Mundo director nenge visosu wa Phil Foden. Nikanaweza kuwe ya mzia Asia ni wene who is Phil Foden. Yes sir. That is Phil Foden. Yes. Player of the season. Yes. Mwako wa angilile miongole na inya. 2023-2024 season. Na hili kwenye natu kwa atahela tumeta ita wata statistics yao mundu Foden. Gidio ndoto wana statistics yake tumaneneke uwe ni player of the season. Ok, Phil Foden ndi ni wa season yenu apite ndi ni wa kiwanza 34 times appearances. Aga atete club cha Manchester City kukuingia mbao ikumi na mwanza assist ikumi na assist nana assist nana na akafunga hat-tricks ndio mbao hizi age sio ndebe hat-tricks ile
Mzee Adrick ni obungete mbao itatu ndeni wa idhao yemwa. Na kiwi kendu kekite wa Chelsea for a long time. This time round ima kete hiko na sana. Na Palma. Ngalikuwa ni enge. Kwa umu ndui Phil Foden na tuikie player of the season nundu wa kweza. Ndeni wa madhao ala udhao kete madhao 34 games. Abungete mbao ikumi na mwanza. Na katethezi mbao na kuvungwa. Na ndeni wa isu. Mbao ile normal sponsors bado ma EPL. So nimo genge maza kuwa the best young ekana na the best EPL player, the best young Premier League player. Na moka mwasa mdha ukiwa glavu cha Chelsea. Na hindi unduwa ndewa ukiwani kwaku. Kaseke itawa called Palmer. Nizile hiya called kegi iwe nunduwa kukunanga. Wala kithaka ikunanga wala umanya ni ogu. Nizu ni called. Director onani ya called Palmer imani ya jato. Director this is the called Palmer. Yes? Ino ni yo called Palmer my friend. So kaseke kaya kukana za kuweta tumita the young player of the season. Young player of the season. Kwe na ama young angia seyo. Talk of Maino. Maino wa nominated by the way. Talk of who else? Bukayo Saka was there? Is he young? Saka is very young. Alright. So, waligua wengi. Lakini mwaka mwasa Palma ni the best among those. Ndizi uwa ni wenyu niwe woko niyake. Lakini ya katuwa mbekuwa kila Palma. Oneki ya nikana asa kuweta we. Player of the season. Young. Sandi, tuende. Call Palma. Asa kuwe kuitha the young player of the season. Kuitha aminoli kakilabu ni cha Manchester City. Niwe mudhau kiwambe. Actually, niwe mudhau the first team ni mudhau kiwambe ndini wakilabu cha Chelsea. Kuitha abzindite abungite mbao mbe wa miongweli. Asante. Amina kuliga kilabu. Asante. Mbao mbe wa miongweli. Na akavunga mbao ikumi. Na akanenga na plus 10 more assists. Asante. Yes. Yes. Direga. Dito tambo ite Palma lakini uzuni wa Palma. Asante sana. Tambie kwako Gideon. Yes. Palma kumaoka Chelsea. Haitho wa aingi ni mamu pengezete sana. Na waisi ya mutandao ni aingi mamu nene ye na hii Palma. Maze Chelsea uye mudho kitese. First of all, mudho kiwa thao kete game itatu vae Manchester City. Only 3 games vae Manchester City. Yes. Na izuni ya game ila wambe yeto tia inominate. No of course ni walika sabu ya kakaka sabu. Ene na mwendo mamu themba tosu. I don't know who spotted him. Lakini Chelsea mwaka masai ni Palma. I guess kwa England badu kwa ilato made a connection. Yes. Bro wakia mwia we likaba a Chelsea. Fanya mambo yako. Na Palma mwaka likaba wakila wakini cha Chelsea. Na truth to what he said he'll do better. Na heka nesa ona coach nda muamini ya. Ende kila cha ende yene kana you. Palma niwe talk of the town. Uinene ya lauki, lazima uongele Palma. Yes. Performance, kufunga, kutelezi ya timu, toko maasisti, oti yola muda ukiweka la postini ya umueteli ya punge. Actually, kika hituta la asisti tambao, Palma yoi the embe, uluwa Haaland, of course. Lakini inondo tuita la. Lakini inondo tuita la asisti. Nitamailete award ya assist by the way. Yondo mbaka kumina namba ile season. Nundo mwa kumina namba itano. But the fact remains that we are within the champions. It's okay, it's the fact. It's the fact. But you go to the Champions League, you be eliminated. What have you done? Okay. So, Palma, nukwana kana ni uchaguzi museo meki ye, nukwana Palma ni wailete, yes. Nye from my side, yes. Ni asa really kamana gani ke udisavia such an award. Kwa zoja kakuma Manchester City, kake yo benji kathauka, wasa kathauka hatu mvilo itatu. Kamino, duma anuwa minoli kachel tikilo neki ye. He wanted to prove, kana he is capable. Nundu, for example, wongweba nuna wata opportunity, we're trying a new another environment. Yes. With our end of proof that you were able, you can do better than what people used to perceive you from the other side. So he really deserved this ni award. Nuno is a call Palma. Umelo alika Manchester City. Vela zili kera na oki wanzani. Watu mbegwe kana namba imeongweli. The assist side. Kama na kera na vision ingiri ndali very smart kwa field. Na wilo kwa nakaisha ni in terms of assist kena ke very good. Vision iki wanza ni number 2 ondu tu ungelila. Very disciplined and very cool on the field. Asante. So he really deserved the award. Na ningi ni kwa jeda nike urimeni kwitha ke Chelsea. Nike endelea kwe. Kwanza hika kaziru odhuka na naimu. Nuka nukie. Nike udele miando by the way. Nike nukie. Ome una nae kama kune itenza naimu ingini kama na ketu mite kwa kubi. Kweli. So nike udisavia such an award. Me from my side.
Arsenal, you really deserved the award. T-boy, apart from Palmer, whether he's the best young player, but I don't know the best. I don't know if you're Palmer. When you move out, you're going to make them my. Maybe me as a team we do you though Palma, Chao team being when a Palma, like in a Tomboman and a Mount Ametasu. What is the performance of Palma by Chelsea on top? Like in the Mokimas and Kunku no Sioki. Gungu is back. Now, bad was your get Kunku no Giabunga. Mayan also. Within those two, but yet no dog game next year. We are really a Kangata Bado. Chelsea Bado Nick when you and injuries like in his Tombe Hotel. Gungu no one out of my mission and a Palma in any way. Aye, kwa kwa Palma ndiye kwaje mbona mondolo tunaweza dhinani na kusoka kwa Nkunku ni muondoe Jackson mbona mbona ile Jackson season yake ndiye ndio yenzio anaona nuka aka start pad ndio endalo kana to team ndio to nini yoka akafunga mbao itatu I lothi akaingi over 4 to 5 games akaza akafunga mbaka mbaka mbao kangi kamwe ku ndo Nkunku no hata ukio pau namba ni sio Jackson ni kwatia Cole Palmer ni versatile player no other okay anywhere in the field. Okay. Especially wa Embe. No mwiki wa right winga mwiki wa left winga mwiki wa katina and other kanesa. Asante. So uwe kwa Palmer, this is the best decision ni lawa hae kamaisha ni maake. Nondo kutawo kia Chelsea. Ni na mwenenge platform, nene keka USA, true. You want to know nice ye. Okay, nuzo unene ya vayu. They say that police such a performance. Nondo wa USA team, muna mwadha waka na pia competition. Nene, muna mwadha waka na team waka wae. Bayo ila mese ya ti Chelsea ni, undo uwe na twice ya Chelsea ni Palma. Kwa uwa na mwondoe kwa position ni uma bench na ndoka na Palma surprise. O mwondoe nebe seka late bench wa undoe sa yuwa mwona kuwa kakabunga. Awa kakabunga. Eh, so. Ni kwa chakwe za Chelsea amo nengwa season ni mwe ile tatu. Ndio ndio yona Palma onge. Okay. Ninga natu ni yetu ambao kuna kila David Raya. Ngaliko ni ya Facebook ni naona jamaa kutoa John Jones ya ziki maybeiwo. Yule ki chole hiyo. Cha Palma kana cha maybeiwo. Tutavie. Maize kuna zimo ndavie. Bako Palma je odi wega na bako avode ni chodi we what is what. Cha Palma ki za odo. Yule natu ni ya Palma tuelele ya mzindi wa mwe wa kana wa mbao ya mwe. Anengwa goal of the month of April. True. Na anengwa assist of the month. On top of that, you know what the Haaland came bao. That you what the Haaland came bao. Undi kwa kana Haaland no ni moko deserve award. Sino ndo ile onake. Season yake ni nayo enzio. Anakutweka ina mbao. Wese Haaland na mbio kambo bunga bao ina game mwemwe. No mondo ndio nene ya Jackson yo ina kwa pia dha ukiasima ke o start band mbao bati ba. Mbao ata mbao ina game mwemwe. Game mwemwe singi wako mbao ina. Ni wadhi. Lakini ni mwono tapalma ni mwono wende tuwe consistent. Aleo kuna mbao nda kwa za assist. Atuma FPL no mwono tapia. Na kwa za point any day any time. Haya, kaloleni. Azia edwa jojo. Sito hii ya pina. Kaloleni, iko locked EPL, Manchester City, Arsenal, Kesho, Draw, FA, ni ya Manchester United. Mwazuni, aumete future. Aumete future. Aumete future. Aumete future. Chantel Mwanaisha Arsenali akikifanya emoji ndio si azi hata Mwanaisha Arsenali ni moto na naamini azi Arsenali ni moto kwa kupe ondo kimeibiwa bau azi right nalikuwa ni SMS ni naona ni Robeb akiangai ni Robeb ka Brighton from Mutongune kesho kikombe ni ya Arsenal kabisa sana Gumbau TV listen this is very important yes Gumbau TV nimo sie ni kinyui boys Mwende yeneza mina. Kangu akambungwe message sineza. Mwende yeneza. Kalindilo neke twi. Engalegozi ake twi. Magedio onde muno ku mwalimu. Na ito ba twende yana okay chondo bailete. Tukwende yana kuicha kwa kondo bailete nondo bailete kabisa. Yes, kwa mse twende no tumanya kwa Facebook ni Ngumbau TV SMS line number ni super u na endi bado uenda ko hawa. Namba no yesu. Kukule ila mtano kwa mwiso onde ni wa awardi no. Nundu badu tuneso kwa taba ukiasu wange tuke uwa ene. Nzebe yende tata lakini katuwa mbe uongo mboki wanza ni hello. Zawa mbe lukezi. Yes, tunene na wakuma ba? We wailo wazi ya TV ni kanatike eduki anisia by the way. Ni wazi ya TV tu eduki anisia. Mana nimbole die. Ake tunene na wakuma ba? Nana mbrani kuma masi. Masi? Yambe ya ramana nuzu? Yambe taneza. Ehe.
Agini mwano jwe katendu mwenda kakwa tuwe breja maundu ima vindu ka hawa. Wezo vindu kia hawa. Wezo vindu kia hawa. E uniku ya uo. Stiwa. Ucho wane. Ehe. Ehe. Uni uyona ni azino meugua mudenyaka na ni Manchester City. Ndini wa maniula gini nuwezi nendo azino yoze. Nundo wa mani. Asanti. Meumu nuka. Asanti. Yeah. Okay. Zawa dinda ina za. Awana akuta uo. Niwe basi niwe mwana zinda naona future eh ndanona ndio kwa zinda naona lakini mwana basi ya basi na ndio azema shabiki ma sidi memunuka nje njao ya njao no no muwa zite munuka nizi au mu na ni Toby director wito ndio na gor ndio leo pass zema na perform yake la mana ile te ku perform police wala ye yuo nega si na games yonde ndibiki ya gor Kenya ko F game ko ya tuige Farmers League kwa woni wako you denonize ye motivation nene ya mobile ama ni mpesa niwa baada ya mpesa na performance this my so full performance undo my fans tu kwenda lakini for Gor Mahia Christmas ya kwa money is not a problem ndo wana mpaka andu mekuma andisianza as in outside ni outside ni outside Gor Mahia ila no meoka maka ma support kwa hiyo ndio sasa kala wili uke uona Raila Odinga ni huyo milioni aka manne kimo mana yani ndo wala uko muona ku aka makono kindo lakini for the other teams ndo nazo ina andu tasu nitaka tumisio struggle ba ende na ondo waweta mbeza sipo na ndo mwana kwa PSG ndo wana PSG ma dominate league wa mbeza sipo so when you are comfortable you will perform when not comfortable you will not motivation nene no pesa lakini for Gor Mahia no zio mevu uno ndo yumevu ni ku manage mela my prize my represent Kenya ndeni wa madao ma Champions League cha Africa eh no ndo number 1 wewe enda aiweka usindi longi twete leno wa Mozart Cup finals ningana amwate yeah ali get nini Confederation Cup all right pe mundu nene gwite anena kinu na asia when you are comfortable ndo le out pull up ku pull results ila si kuendeka we in the right condition kila kitu ki well provided chao kwa kubeni wezi pole mina twa iba na twa nena na nsa twa azia kana team ni kibavukani we team zumilage wanza ni once in a week pengi zumilage wanza ni twice in a week tu batane zoezi WhatsApp group ya twi ya nizo zoezi mina na be team mwingine ya wana routine wa kwambile na gym wa gele twiliga twa zi swimming wa kala tukete glass ni kusoma mobile kusoma mobile wewe mwenyewe wako maana ma coach hubu ndio rules cha usinzo ya mdemba toso. Ma coach kibatoka nini? Na ndio wewe mwenyewe wabu ndio set piece. Wewe mwenyewe wabu ndio kuliga box ni yuko doka. Wewe mwenyewe mwoka mwa uke tu box ni. Kuna ma set. Mwenza wakazi ndo mbinge. That's one team. Tu mwana na team hizo. Wewe team mwingine na kwa makoma na only on Saturdays. Weekdays mwe kwa mwa China. Weekdays mwe. Mwe yani, mwe manda mtu. Kwa mbegu wewe enda kwa ziara tusonge na mbegu kwa timu zito ngumba ukianza ni hello tena na ngumba ba sio ati la simu pedi yumilage wanza ni only on Saturdays na inge mayumila maendeleo dao gedao meumila sana na mako na ngazoezi kazoezi kazoezi podi rao ni rao ni rao ni bado na wetie anaimba sio ingi wanza ni sio Mewa kama zange mbaomba omba omba ogela mondo mai mai be fair mabike kiwanzani. So mondo ni mainge pio. We have a lot of problems na ndo za ku expect mudha ukio umwe we in that condition. A perform kokeloye we very comfortable. Ukozona ndo kila kendo chao we should invest in our football. Tibo kana twambe yawe gidi. Twaile ku invest ngale kwa football ata nongi weza ku the team sio then siana na. English Premier League Sheffield may provide with the same na Manchester City it's only the coaching na timu kuna vitu tofauti cha ombeza sivyo kila timu yeye ana sponsor EPL na tena sponsor ni yeye yonga media I think ingaliko ni wao ni tongila sindo hiyo na mimi na kuweta either club ni kendo gym remember gym mwudi ulikaniyo bado ila expenses mko inka either for example we travel all the way kuma Nairobi mimi kala uki ni na bandari utwa club ta Migori I mean Gor Mahia maende cha kuma na bandari side ya Mombasa hizo ni expenses either medina ndeya na medina nyau na bus ya nini yake okay bus ya club na either me na bus remember that fuel
mm-hmm. is still a problem. Yes. So pe ila certain nini aspect of comfortability na ni peace of mind yuka ila mu stable. Muende robundi wa new tricks. Muge tokoma na new coaches mamu ndise ni the same tricks. You will have to pay them. Yes. So katwa sindu ela ni training no mbesa ba iki nukingi na kila kingi cha mudi ni fun things. Pata mashabiki ona mwe na mbesa by the way motivation yenda. Ni mashabiki ni motivation. Na wewe sio watu wa kwa gym by the way na wewe bado mwa ali gym mpema leo la mwa lawyer. Niwa. Kwa hiyo ya just kwenda gym. Mbesa ni lazima sio. Na try kwa gym na yule ila na idea chupa kimwe. Ndio ati ndio nakwambia ati na hilo sijui maleo maliata. Wewe na gie. Okay. Naligo ni ya Facebook. Asno ya lea kukwa kikombe. Ndiye ya miyele. Non-stop. Mundo wako mwila asu mwe katu mwamasa nundu. Sinisi na sisi hape chikwe nukinda. No, baruka mwasa jakato. Sinisi ya uleo ya. Sinisi ya kuwa kuna. Sinisi ya pedi ya. Yo, nina nina kesi siya. Ando kwe yu wa hati mwoma. Ligo? Actually, there is a story. Fan wa Liverpool. Ozi uweza kuhithia wa maishani. Niki ndu kiki wila aye expecti mnenge. Utaanfuka na moyo. Atege mea Liverpool. E mnenge moyo, emu uthio moyo. Na games yo ndosia Liverpool. Ethia e available. Ni umilaki wanzani. Na hiyo za waka final emu. I think against AC Milan. Ya UEFA Champions League. Tazi kitu cha mthemba tosu. Si waka siya komana. Na hiyo after emu. Nini timu nongi wa hiyo lomba wile. Na hiyo mwana uzuweza kuhithia hiyo ya dena mwingi pyo. Uweza kuhithia kuhulia hiyo. Yunye yolo ande Liverpool niyo indana siye yoka. I have nothing else in this world. Yue kuhulia yue kata. Hiyo mwana uzuwe ya excuse. Adi ya sosia. Ya magwa. Second half. Liverpool ya ziwa kuhanzani ya come back na ya sinda ya lao yu. Lakini mazinda ya ikia hali. Lakini yu mazinda kuhye. Yunye kitu tuwa ilo muwon. Tafarali. Mubila wa zungu. Onati mubila wa zungu. Mubila nduka atume aiwambia kweka sindu ingi crazy. Ikaambia otuma rao tuya uko tangaza. Atuma nana usiko sinu atangazi yosu lazima. Lakini Jose onatweka iba asamu. Aba Kenya uidhia Kenya ingi mena tabiezu. Mena katabila kwa. Ayuta uwasi ni ma kuna. Ni yando londo ni ma. Ni yando uitani ni ima. Mani zuni vizindu. No wajiba na ikesi ya mundo wa Chelsea. La season tuiko na FA. Azi ati Chelsea ya kunuwe Manchester United. Ati yetembea kuma sijui wapi. What are those? Niki, kwa nini? We are just fans. Kwa doli ya kiwanza ni ola uke. Ndwe kochi. We are gunenge to we are one job. Ushabiki ya team. Wazindo accept. Ndwe wazindo. Na azie kubali kushindo. We yue kata. Na mbeo mashabiki ya wezi ya ano. Nondo team waku ni wakunwa. Uwa waku. Ndwe ndo tuwa ya kibeti. That's bad. Tafadhali zinu zia mwela tuti ya mwela. Eka hiyo tuwa ya family. My issues. Mwela. On top of talking to Arsenal, please. Ela ni kutuweka fan. Ela we fan kwanza ela yaleta. Eka ku promise zindo, we zindo ye ndogo. Promise yo zindo nini tambaka. Maka promise. Maka yo zindo nini. Maka we no timiza hadi, akena ni arenga na hadi weze, eno. It is manageable. Nuna yake yeza hiki embeni, sawa? Ta ile ingezi ya kapita hizi ya kegea suti ya zeno ya si. Iyo nambe no dimie suti. No dimie suti. Already enayo. Ya usinda kikombe. Tifano wa zeno uzu. Weno dimie suti tayari. Lakini enzi yungo nakaa mingi ya rura show. Ok. Tuende. Nituwa mtuambo. Tipo ituki tukumano na FKF. Nituwa menene yake ujumla. Natuwa azizi ndo imu tafadhali tuye yute. Football ni ile ayi one thing ile ayi kendo kimwe kesiyo mono wa kuno this time round we munenge chance ingi next season we bevie we munenge chance ingi we bevie and I think isn't your best part of football bala we ya we na chance cha kuweka kiuta neka so to embrace it tafadhali then kwa dai fan Ikuweka fan kwa mbele. Mbele kidogo kuja atawezi mnye dhayo nuno wa Manchester United. Why? Na kukua na maiko. Muzunguzi. Pai mbeza o benefit kuma buu. Pai mbro akue buu. What is it? Kwenye yo mwela. Tuwe ba ye. Chaka tu mwela nana mafans ingi ma mwela wa enza. Andu asuma kwa ni fans ma football. Mbeza kwa ni wa timu na. Niweze timu wake Manchester United lakini. Enjoy ya mwela uonde kwa mwela Chelsea mwela ande loela. Kwa mwela cha mwela ande loela.
So e ku personalize teams that you are kindu gichangia muno maguo wasi with ya me maingi I think wa gogo ni wewe wasi wendo you that ya kila mono acha bana Johnny etwati Timmy Kayla yo Jose Nicologta asante sana Timmy Kayla NBA inside kabisa. Tibo ni ndaru ligwa ending wa National Super League NSL. Beti iminwe na ko promote wa. Liga ndeni wa National Super League. Yes. Director no tumandia. Nuki ye timu so. Eh 14 Sako. Director no ndo ngwa ndo tumandia biso so 14 Sako. Nikanwa so kwira that is discuss timu so na timu ile inge qualify ko liga ndeni wa National Super League. Yes. Muzia ya zuwa ne baune mo mabingwa. Ndiye kwa slap playoff. Mm-hmm. Metwa Fortune Sako. Fortune Sako. Wake labu gengi ta akina metwa 9K. Akina 3K. Mana ligilendeni wa NSL. Yes. FC Bomet. Mana atonye lendeni wa National Super League. Yes. Oh, ndene tuambo umana na isu ili kilendeni wa National Super League. Okay, tuambo umina nasio. Ile timu si umi endeni wa Division 1. Nisi ambati yosi yoko olo. Niku manja kana deni wa NSL nime kuita ila tumita relegation. Nika na mwanyo su omose. Kana beza ba isu ongwata. Na heta beza relegation be timu ila siku ya affect wata kina Gusi. Ya kina Mulembe. Ya kina timu ta kina Silibwet. Bana asuma itiwa. Na timu hizi aliga kina Fortune Sako ano pe timu taki na 3K pe timu taki na APS Bomet. Yes. Alama likile. What should we expect kuma kula kuimwana isu? Tuambie na Fortune Sako. Muno muno waile Fortune Sako la season mana iligine. Ino ya IPL. Lakini ya bidi ema shukisho mpaka Division 1. Nono wa. Oke bato kanyo. Ombeza siyo po iti unenea. Kwa uwe ni kwa chivi lama iti yeko ya ndeme kana Division 1 vanini. At least ini makuwa iti yo 1 or 2. Na hondo na ilo lagi ya mesu niwana mafans. Kwanza tana uti mbi ingi mwa. Maitha waka na Mondoe Michael Lunga Foundation. Yes. Kwa uwe kumaanisha season nino. Mama pun sacha base okay ya no meda na mashabiki mando na at least kumane ngo kendo madio yake wanzani yes especially ndo wetu ese game sia NSL ene ndani kuiva iva wambesa mbili ni of course ya na mani ile lakini mbona mashabiki tamondoe shabana ni kwatia tuna ise kendo ile the same team ngosi na mashabiki my fans ndicho wana shabana yone lama na sindi yake kombe cha NSL mali kali gine at least first ma mwende mede kwa masongere na mwombaka yuku mabigete oneza maende yonai hile mashabiki mwumi lage wanzani nechui yenu kita the asset team siya wa Kenya nandu wetu isika na ma sponsors mwoma ila ame ya ingi na wiso psia upwata mbesa mdini wa ligi ito ila asimbi ingi kwa u mwondo ifoti unsa kwa kina 3K ila malikileba NSL cha mwono kwetuma na kumanda fanbase da ya maana sana.